Mambo hii kidogo kidogo sisi hatuko naye. Tumefanya kazi yetu vilivyo vile katiba inaamurisha tufanye. Tukamsaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta kwa miaka hiyo yote. Hata wakati alikuwa analetwa na mzee Moi tulikuwa na yeye. Tukiongozwa bado na huyu William. Kwa hivyo William Ruto ni rafiki wa dhati kabisa. Hila tunauliza rafiki yangu Uhuru Kenyatta ni moja tu. Tafadhali Uhuru Kenyatta, waachilie wa Kenya. Sisi tuko na akili nzuri ya kumchagua kiongozi yule tunataka akurithi wewe. Tarehe 9 sio kulazimishwa, ni katiba inasema kwamba lazima ungatuke mamlakani kwa sababu mihula yako miwili imekamilika. Lakini mambo ya kutuletea mzee wa kitendawili ambaye sisi tunajua hapa hatujawahi kumpigia kura. Ama nyinyi mshapiga kura ya ODM? Nyinyi ni watu wa ODM? Sasa nauliza rafiki yangu, na nilimuuliza Rais Uhuru Kenyatta, mbona wewe unatakiwa kustaafu, unaunda chama unaita Azimio na unakuwa chairman, chama ya siasa upeleke wapi? Eh? Jameni ndugu zangu hapa Meru, rais ambaye anastaafu anaunda chama ya kisiasa na yeye lazima aondoke, ni akupeleka wapi?